boss. Me no know, me no know. Them all them bad mind energy. Wacha kwanza nikupeleke umo alafu. Unajua kwanza wewe una kierere sana. Wacha kwanza niku introduce kwa show yangu. Ni siku ya kwanza na una kierere sana. Teke teke ndani ya Church Row. Shiks Kapienga. Ndio sisi hapa tumekaa. Na wewe kwanza wewe umetoa haka kambegu wapi? Jo manja hapa hivi ni manyako hapa hivi chini. Ngoni rangi ya thao mtu wangu umekubali. Hii si ya thao. Hii ni ya thao mtu wangu. Hii ni rangi ya check. Naongea maneno ya thao, rangi ni ya check. Ndio sisi hapa tumekaa hapa umo manzi. Tunataka kutafuta wale masafara wako down, the comedy, wale wase wanaweza kuwa chachilo wa kesho, wale wase wanaweza kuwa shiko wa kesho. Nani ana comedy manzi? Jina ni Cake Soap. Kuna mlevi flani alikuwa ameteijana, hata si comedy, ni true story. Aliteijana, so akaanguka kutoka first floor akaanguka chini. Ile design si wote hivi tulienda kumwangalia nini mbaya, akatuambia hata ajua amekuja saa hizi. Nimecheki nani mbuzi amesema story na chance. Unacheki? But nashangaa wasi wa Colgate aje inipatia chance. Yaani cheki. Smile yani si white smile, si bright smile. Yes sir, take it, take it. Ndani ya Church Row. Manze jo, you never know, tunaweza kwa mtaa yako hapa hivi mtaa ilikuwa ni gani jo? Umoja base gani oa? F zone. Yeah, manze jo. Show ni take it, take it. Ndani ya Church Row. Until next time, jo. You never know, in fact. Of course, nevertheless. Tunaweza tokea kwenu.